Atamai ni nini na inatumiwa vipi? Atamai ni shanga, beads, ama mifupa, ama maandiko, ama kamba, au zinginezo ambazo zinawekwa kwa shingo ya watoto, ama kwa nyumba, ama kwa gari, ama kwa vitu zingine. Swali, mbona tamai imeitwa hivyo na mbona inatumiwa? Jawabu, imeitwa hivyo kwa sababu Waarabu wa kitambo walikuwa wanaamini hii ni dawa kamili na iko na shifa. Na walikuwa wakiitumia kuponesha na kujikinga na maradhi na kujikinga na macho mbaya na kujikinga na ugonjwa na mashetani na vitu zingine mbaya. Na miongoni mwa tamaa ni mtu kuweka shanga au mifupa kwa kamba. Ya pili ni mtu kuweka kitu cheusi kwa gari. Ya tatu ni mtu kuweka mushaf kidogo kwa kitu halafu kuvaa kwa shingo. Ya nne ni mtu kuvaa kitu kwa mkono au sehemu yoyote ile kwa mwili. Aina za tamaim na hukumu yake. Aina ya kwanza ni tamaim ambaye sio Qur'an. Na hii ni aina mbili. Ya kwanza ni shirkun akbar ambaye inatoa mtu katika Uislamu. Na mfano wake ni mtu kuweka tamaim ambaye anatafuta usaidizi kwa mtu mwingine isiyokuwa Allah Azza wa Jalla. Na pia mfano mwingine ambaye inatoa mtu katika Uislamu ni kuitikadi ya kuwa hizi tamaim zenyewe inatoa bala ama inazuia shida. Ya pili ni shirkun asghar ambaye mwenye amevaa hii tamaim anaamini ya kuwa ni sababu ya kuzuia shida ama kutoa shida, kama vile zile zimeandikwa maneno ambaye haieleweki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote mwenye amevaa tamaim amefanya shirk. Aya ya pili ya tamaim ni ile ambaye ni ya Qur'an. Na hii pia haifai kutokana na dalil ambaye imekataza mtu kuvaa tamaim. Na pia hairuhusiwi kwa sababu unafunga njia zozote ambazo inaruhusu watu kutumia tamaim. Na pia haifai kwa sababu ya kuhifadhi Qur'an kutokana na mtihani yoyote ile. Swali, ni nini inapaswa mtu kufanya kujikinga na balaa na kuiondoa? Jawab, ni mtu kukuwa na tawakkul ala Allah. Na mtu kusoma dua na kusoma adhkar ambazo zimekubaliwa kisheria.